Sarafina. Hivi. Kuna shida yote kati yako wewe na mimi? Hamna shida yote. Kwa nini? Sawa. Na kwa mfano labda mtu anaona kuna vitu vinaenda tofauti. Mtu akisema inakuwa ni vibaya. Kuna ubaya wote. Kwani kuna tatizo gani? Uona na uko sawa kabisa siku hizi. Kiukweli mimi sijui umeona nini mume wangu, lakini mimi najiona niko sawa. Kuna tatizo? Sarafina, wewe ni mke wangu. Mimi nakujua vizuri sana. Nakujua vizuri mimi. Sawa? Na kunapotokea mabadiliko yoyote kuanzia kwenye mwili wako najua. Sawa? Sasa hivi yani sikuelewi kabisa. Yani sielewi kabisa. Yani sikuelewi. Una ushirikiano wowote na mimi? Yani kama tukikaa tunakaa kama baba magumu muda mwingine. Kitandani huko ndo kabisa. Yani kabisa sitaki hata sijui nini. Unaumwa? Hapana, mbona mimi niko sawa. Itakuwa uchovu. Nachoka sana sasa hivi hata sielewi kwa sababu gani. Ila niko sawa kabisa. Sawa. Unasema uko sawa, ila mimi naona uko sawa. Yeye sasa hivi mkuu mwanamke yule wa kulala usingizi kama pono. Sijawahi kukusikia unakoroma, lakini sasa hivi nasikia ukilala unakoroma. Yaani ni mtu ambaye umechoka. Kama umechoma sindano za usingizi. Ni nini hasa? Ni uchovu tu kawaida. Hapana, usidanganye. Saa ingine nakuwa busy hapa nyumbani. Naongoza kufua, usafi, nachoka. Kama kuna siku unakuja unasema uko sawa umechoka, na mimi pia nachoka. Mimi si binadamu jamani. Hapana. Naomba niambie kweli. Naomba niambie kweli. Una tatizo gani? Hapana. Sina tatizo lolote. Mimi najiona niko sawa. Niko sawa kabisa. Kwa nini jana ulinyima? Nimekuuliza kwa nini ulinyima? Kwa sababu mtoto wa mwanamke mwenzio. Nimehangaika, nimehangaika. Kila nikiugusa unageukia. Nikiugusa hapa. Yaani kama vile mikono yangu ina sijui niseme sindano. Nikiugusa bana mimi unaniumiza. Nimechoka. Si nini? Ulikuwa wewe umefanya kazi gani? Nimehangaika yani mpaka basi. Mishipa imenyisi. Mama mpaka basi. Yaani unaumia na mimi ni binadamu. Kila kigeukia huko wapi? Nikifanya hivyo. Nimejaribu kwenda hata mwenyewe bafuni yani. Nimi kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Eh? Lakini sasa mimi sinikwambia nilikuwa nimechoka jamani. Mbona hii saa nyingine unakujaga hapa unalala unasema umechoka, mimi sisemi chochote. Na mimi nachoka. Sarafina. Sarafina. Hebu ngoja nikuulize kitu. Sawa. Ni kazi gani unafanya kubwa sana na ngumu kiasi hicho? Jamani. Ina maana hapa ndani hamna kazi. Sipiki, sifui. Bana mimi. Sikupigi pasi nguo zako. Mimi bana mambo sitaki kusikia. Mimi naomba tu hiyo swala tulimalize. Nisaidie na mimi. Mimi na kazi, afu njaa inaniuma. Saka kazi unichachu.